Yo, ni aje bro? Fresh. Makaveli hapa, tunakusha nani? Tosh. Tosh? Yeah. Tosh. Unajua TZ? Kiasi. Unajua nini kuhusu TZ? Hawajui English. Sema damn. Oh no, Wasafi. Hakuna kitu kingine. Wasafi na hawajui English. Hakuna kitu kingine. Wasafi na hawajui English. Wote, Wasafi na hawajui English. Hiyo ndo vitu mbili za TZ major. Hizo tunze ndo zenye mekua. Yeah. Kuna kitu maybe inakubamanga sana TZ. Ushai kuwa maybe ushaenda TZ. Hey bro, kuambia TZ ni cheap. Ni cheap? Yes. Ukua, ukua na thau TZ unakulu, unabebana, unalala. Bro, thau inakutosha shughuli yote. Umeshai kuwa tu TZ? Panamanga tu hapa Arusha na wako. Oh, okay. Hapo na Juli interact na wasa wa TZ. Kitu gani likubamba kuwauzi? No pole. No pole? No pole mpaka inaudhi. Ah. Niko hapo pole mpaka wanaudi. Yeah. Okay, na nini nilikubona wao? Sasa ku apologize mingi bro. Mm. Wana apologize sana. Mpaka zile hazifai. Kweli manze Tosh man Ben Scott ni nani? Hello sasa. Poa. Naitwa Makaveli, unaitwa nani? Naitwa Ray. Ray. Yeah. Ray unakapoa. Asante. Unajua TZ Ray? Eh. Ni vitu gani unajua kuhusu TZ? TZ iko na female president. Una feel aje kwa hiyo story kwa wewe ni lady? Kuna pia ladies wamekuwa empowered mpaka wanaweza kuwa president. Na klikaje comment yako? Hiyo ni fit. Ni poa. Eh. Kubamba hiyo story. Eh. Okay, kitu kingine gani unataka kuhusu TZ? Iko na electric train. Electric train. Eh. Eh. Na nasikia food yake yao ni fit sana. Umeshai kuwa TZ? Kwa? Umeshai kukuwa Tanzania? Kwenda sijafika huko. Umeshai onja pia food down? Bado. Unaambiwa tuna. Usikia tu eh. Food gani ya TZ unaweza tamani kuonja? Yote. Sijui. Unaweza taka yoyote tu? Yoyote inaweza recommendiwa. So long as ni Swahili dish. Okay. Kwa hizo stories zenye unasikia na kuhusu TZ, ni kitu gani huku bamba sana na wao? Swahili yao. Swahili yao. Na kubamba kwa nini? Ubambiki na Kiswahili yetu Kenya? Yetu iko sawa. Bwana ya TZ ndio inakubamba. Juu iko deep. Oh, iko na hiyo accent. Na ni kitu gani inakubona TZ maybe? Kuniko. Sidhani kuna. Uko tu positive. Asante Ray. Haya. Hello sasa. Ni Makaveli hapa. Tunakuta nani? Tunakuta? Shali. Shali. Shali unajua TZ? Ni kitu gani unajua kuhusu Tanzania? Mwanamke. Yes, sorry. Kwanza wewe ni mwanamke. Na wako kwa na president mwanamke yeye anakupea nini gani? Na bilaje kuvua kwa na president mwanamke. At least amekuwa ni role model. Oh, ni role model wa. Wako. Personal. 15 inakuja na Ramia 6 na mtu. Unampa kwa role model wako. Juu. Ukiangalia kaunti zingine. Yeye ndiye amekuwa mwanamke wa kwanza kuwa president. Kulinganisha na hizo kaunti zingine. Inakupatia picha poa. Na kupatia picha poa. Kuna kitu kingine unajua kuhusu Tanzania? Wako na electric train. Electric train. By the way, story ni ukweli, nasikia kila mtu akisema hivyo. Hadi mimi nasikia hivyo. Nasikia hivyo hata wewe uko sure. Okay. Kuna kitu kingine unajua kuhusu TZ? Then. Wanatumia lugha ya Kiswahili. Ya Kiswahili. Then mfano wa Kiswahili TZ unaongea. Ama unapenda sheng ama kizungu? Napenda sheng. Napenda sheng. Ni kitu gani huku bamba sana na TZ? Tunalibamba nayo Kiswahili yao sanifu. Yes, Kiswahili sanifu. Na ni nini nakubo zaidi na TZ? Sijapata kitu na nibo. Kwa tu positive. Sati kwa opinion yako. Yo ni aje bro? Freshy, freshy. Makaveli hapa, tunakuta nani? Mimi ni last combo ata Mandero mwenyewe. Hey, Mandero. Mandero, yeah, yeah. Inako aje bana? Mimi niko bia. Dero. Yeah, yeah. Unajua TZ? TZ napajua vizuri. Ni vitu gani unajua kuhusu TZ? Kiswahili kizuri. Kiswahili kizuri. Aha. Umeshika kwa TZ ama ni vitu unasikia tu kwa mtandao sasa hivi kati TZ unaona. Unajua anajua Kiswahili tu sana. Yeye Kiswahili iko fit. Tumoja tena anapenda na TZ. Yeah. Watoto wao wanaanga nikaona kwa best vibaya na cheki pale kwa mtandao. Watoto azimi. Unafaa kuchanua. Wapoa. Wasupa. Eh, wasupa na kwa mikili unaona. Nasema TZ ni wasupa, wako na wasupa wengine mapenzi. Wako na wasupa bia.
Kweli kweli. Yeah, yeah, yeah. Una kitu kingine unajua kusotizedi? Kusotizedi. Yeah. Kingine najua kusotizedi. Kuachia hapo alafu tei. Sema mambo yote ya tei zao. Tei zao bado zinakuwa best quality. Ah. Kuna haja tudanganye. Ndio. Yeah, yeah. Unakuwa na tei imeweza. So unacheki kama kwa nyagia Kenya. Ukichukua sample kutoka TZ kwenye tei yao. Na ukunywa. Unachikia Kenya ukikunywa. Eh, unasikia kidogo unakaza uso. Lakini ile ukikunywa rada ni sawa. Rada ni sawa. So unaweza sema tu kusotizedi. Kweli kweli. Clean. Yeah. Kuna kitu fulani huko bosana na TZ maybe. Kenya ina ni bona TZ. Apparently siwezi sema sababu sijapata interaction au sio huko sana. So siwezi sema mabaya kwa uso, una get? Kweli kweli. Your design. Shukran manze. Kweli. Kweli si ndio? Hai. Bie. Hazi. Hello sasa. Poa. Naitwa Makaveli. Tunakuta nani? Naitwa Bella. Bella. Mm-hmm. Bella unakaa poa. Asante. Bella unajua TZ? Yeah. Umesheku kwa tu TZ ama unaijua tu? Naijua tu. Unaijua tu? Yeah. Ni vitu gani unajua kuhusu TZ? Their president. Mm-hmm. Yeah, and the tallest mountain there. Iko the Mount Kilimanjaro. Yeah. Ni kitu gani inakubamba sana na TZ? Vile wanaongea. Vile wanaongea? Unapenda hiyo Kiswahili yao? Yeah. Upendi yetu Kenya? Napenda. Bwana umechagua yao? Ah, just a compliment. Yeah, it's a compliment. Yeah. Na ni kitu gani inakubwa maybe na TZ? That's okay. Asante kwa kunena. Asante. Yoni aje bro? Fiti sana. Ni Makaveli hapa. Tunakusa nani? Mimi na nita Lazarus. Lazo? Yeah. Lazarus? Unajua TZ? Eh, Tanzania naitambua. Ni vitu gani unajua kuhusu Tanzania? Tanzania najua ina producer Bongo Music zenye ni safi. Wewe fan wa Bongo Music? Sana sana. Hebu niambie favorite artist wako watatu ama watano. Tanzania? Mm. Pale Mbosso. Uh-huh. Kuna Diamond kidogo hapo na nasema nani? Kuna wawili huwa wananipea hapo changamoto lakini wacha niseme. Asley, wacha nichukue Asley. Asley. Bwana like Asley. Asley went for what kwa nini? Najua Asley anakuwa kwa music kutoka kutoka Kolom na ukiangalia music yake si ati ina fluctuate. Yeah. Music yake iko na ile balance. Kweli kweli. Time anapotea na rudi anatoa kitu safi. Anarudi tena poa. Tena kwa macho. Nini ngine unaweza kusema Tanzania? Tanzania bana iko na mashauri. Kuna mashauri za watu wana hasi pala sana. So unasema mashauri wa Kenya na TZ compare unaenda na wa TZ? Bana watoto bana. Ah. Wameshinda wa Kenya na nini? Kuda haga. No ass, no ass. Ah, no ass, no ass. Ni noma sana hiyo. Nini ngine unaweza kusema TZ? Nasema pia Tanzania. It's a good place to live kupitia maisha ya vita ya pole. Mashiku kwa TZ? Nice one. Okay, just so mashiku kwa TZ. Kitu gani unakubamba sana na Tanzania? Lifestyle yao sasa. Lifestyle. Sasa wako humble, ni wase humble, wase respectable sana. Kweli kweli. Okay, ume interact nao for some time? Like barely 3 months. 3 months. Nini ilikuwa inakubwa sana na TZ yenyewe ama wa TZ? English. Wako na poor English. Broken bar. Very broken. English yao, English ya Kiswahili, direct translation from English to Kiswahili. Inaita ngutozi. Yeah, wame translate to direct, hakuna kitu kingine wamefanya. Lazarus, shukrani mambo kwa opinion yako. Haina mambo mingi.